Yani mjomba nilijua kabisa utapotea. Ndio maana nikaamua kuja kukuwahi haraka haraka. Yo. Uncle. Mjomba. Samani, hivi nae unaenda? Haa? Nae unaenda? Minu ya toa kijijini, nimeona chapati, chapati na maharage. Ndo nikaja na pendaga. Haa? Kone unaenda? Naenda? Basa. Haa? Samani kiongozi. Mm. Na yeye kasema anaenda. Huh? Allah! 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 Mbona afanani? Inavyodai anasema kwamba ametoka kijijini. La. Kwa hiyo naye anaenda. Bila shaka kiongozi. Lakini sikumuona kwenye daftari la ratiba. Ndiyo kiongozi. La haula. Lakini si anafaa. Basi utamjumuisha. Sawa kiongozi. Njoo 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 njoo. Si anaenda. Huh? Ama kweli dunia inakwenda kwa mwendo kupituka pituka. Oh. Wow. Unaitwa na? Naitwa Krambebo. Ah, anti Krambebo eh? Huh? Kamvevo na ndo kamvevo. Sasa mbona sio pande udugu wangu? Mi pambe wewe. Huh? Na kweli pambe. Pambe. Yeah. Na benda chapati na maharage. Utazipata usijali. Eh? Mm. Na benda chapati. Lakini siwaenda. Naenda. Naenda. Safi sana. Napenda sana. Wewe mbona una sana? Eh? Mbona unabeba sana natiliwa watu chakula? Naona hapa kila mtu ana sahani. Eh. Mimi sina sahani. Hauna sahani. Sina sahani. Huyu Mimi nakula kwenye jungu. Utakula kwenye jungu? Nakula kwenye jungu. Nazobaki. Nilikuwa napita na mjomba. Nilipita kutoka napita huku. Tuka njiani. Nikapita hapa nikaona geti lipo wazi. Na chapati. Chapati na maharage. Na mimi napendaga. Lakini wewe si walainika? Eh? Walainika kama chapati. Nini? Unaenda? Huh? Naenda! Allah! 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 Safi sana. Kwa hiyo hizi zote utamaliza hii? Namaliza. Zote utamaliza? Hebu njoo, njoo, njoo. Si unaenda? Eh? Si unaenda? Huh? Mimi hapa hapa yanielewa. Yaani ngewa goti. Mimi nilikuwa natoka vijijini, mjomba kaja kunipa
kunipokea. Hakuja kunipokea, nikaambiaje? Sasa ndio njani tunapiga story. Nikaambia bana nikaona kitendo nipo wasi. Nikasema na gajabati, nikasema nakuja, kuja. Kwa nikitoka hapa ndio nitaenda. Utaenda. Kwa mjomba. Allah. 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 Kaka Samani. Samani, hivi unasema ni nani vile? Maana mara kwanza vutaje jina lako nilikuwa sijakusikia. Anaitwa Clam Bevo. Oh, Clam Bevo. Una jina zuri. Hivi si tabia za watu umeanza lini? Nini? Hizi tabia za watu umeanza lini? Vyoko. Mimi sio anti wewe. Mimi lijali. Mimi mwanaume, puuzi nini? Wewe kaka unachekesha. Sasa kama wewe lijali hapo umefuata nini? Kwa sababu sisi hapa makahaba. Tunajiuza, tumepata mfadhili pa, tunakula chapati zetu na maharage tukimaliza tuende panda ndege tuende utoke kuponza. Chapati napenda, maharage napenda. Lakini uturuki, waende nyumbani. Allah! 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 Vipi tena Aunt Clam Bevo? Tuongeze maharage? Anti tena? Clam Bevo. Tuale para anti, tukimaliza kula chapati na maharage. Tunaenda uturuki. Eti mimi nitaenda kuponza. Kwani wewe ulikuwa ujui? Nini? Ulikuwa ujui? Ujua nini? Mama tunaenda. Allah! Allah! Allah!